wangalizi watukufu wa Facebook FM wandukaya wanga mbredunga wa harma zimba waza matanga uzonti pia makatianu riparisa shababi mungoni ma yima shababi walu harma mjwa ikoni ngena mesaji muhimu ya kanza tekerezo wa komora handa ningu jo hambe isimi haho ya mesaji muhimu waka utare zerezo sosio makatianu kanda mesaji ndo wakajwa tekerezo yuwa adani ya mesu marahaba wana maubidi na uonesa u zamana wahani toka mbenge zamana zahani ima journalisti ndegeza mana zahani mdafim fihat bara journaliste joka prezita se jamais ka tujua amega zomba ni ma journaliste u hatu ndegeza mana zahani mdafim fihat ya handani imi pa Ibrahim sa ikoni kwa jula ni hafu ndena mnawai nizala hangu kama tekeleze ya bidi kamtu ushiria ona mesaji hindu wakazo tekeleze ni mesaji hangu kasi ka ujamanu njenu nese utukifu anongo kawo nitipari sa ikoni na jozu jiri na kama shababi makadro ikoni ai makadro ikoni wa SRC wana umonano haina usiku wanzara isi wa dauda jikoni naongo juwa usha sikunza azala tuja ikoni izajiri ikoni izajiri ikoni jani fuma hama bumbu ya magari nisoja langu handa hubi ya janda hubi nifuma hama bumbu ya magari nisoja langu handa hubi ya janda hubi awegi babu wa magari ya ukati hapu nwana hatu wa fuma ani kama wandu wa SRC wanzo azalia jikoni wandu wa SRC wanzo azalia jikoni fuzana ngozo kamtuna tujima ngozo katutuna hatso jima manaza ni prezaza ni kadare konese ka harongo anai kandani nalo upara ni chila hai ya wajawabe shile marahaba ya ukaza jiri koni zilazono jiri zilazono jiri mjini iko ni banaba iko ni banaba prezaza prezaza usubuti wa mika wa mika ndani kadare ni jiri mjini izo anza bakandani zero sosu zo yabo ziko filimu wa richia inga iko muri pia waonu wa koma hapo ndio message ni makadam besha azali rais wa dawla rais wa dawla kandari ya message yinu ya rongoze government ya ya ilu ikoni ya SRC wazie le fitna ulo nilo ya kwa rais ya ikoni mtoka uzi azali ya tuja ikoni wo azali wa mwana sangu ujo kaka na tuja ikoni ya baula mji wa hangi ula ndo hangi umeji rais azali ya joka na tuja ikoni haja kadunda rikoni haja maofati kadunda hafi kajaja ikoni tena kadunda rizu ikali ya mwisa tahuja wa ikoni ni tabita ikoni warengi karari kari masharabi na mwelewa tifaro na ibu ribuli ya zalaja ikoni hawafati sheiza leongo antuari mesahari na subaya raja ikoni watazi wa ikoni wa hara ya likalima ilu amo nini wa ikoni kamjadi waza umfuwa kazu kajadi waza kajadi waza kana pojudi waza abunga mboka nga wana nani wa ikoni ilu anuni unumuse nungo zini wana nini umdabesha nungo hindi wana mdujo usale ikoni kwa nga wana wana wazale ikoni suwa ikoni ewa awi zonza kodi ndoshani darusi darusi hata pare wafundi mwa dia tabo hata mwanzaza ni darusi hata pare na nguvu fundi mwa hata mwanzaza na ndo hai nanga bai kuna lomo hizi asali kartona kartona alama ehe ye kama sio haraka ya zalendo fana guguru haji bado jira jali kuni ni tarehe hiyo kena uziga namnaji mania aliswali msashiwa hazifanya ikoni ewa hazifanya ikoni ni ikoni wafungwa hombo ye mahali ni ndo wakati wazee watakofungwa hombo ya kanza jikoni hamvu ona abo sikarti wa hara lewa ara isaza ndu jole dalao la ukaje ikoni lewa ngujole dalao ngujole dalao la ukaje ikoni shabani kamti tayaro kazara je ikoni arti tayara za ikoni mala kada kuba le dalao ka ikoni karti tayari alanga au rim dunia ku fare maya ya sir ikoni watahadhar wasijua la oni hatu watafiti na kaza linaji kwambuka na huja kana na huja ile jole dalao kwa mtu kama mbo yani ngorongo kima shababu ngo jirongo ngorongo kima shababu ikoni mana mizo mana mama udu kama ndo wasasi na mizo mana kanga mbo ikoni wasawaili wa patifiti nothing maraba menshi. Yeah.